Yes, and welcome all of you kwenye Dr. Mlelwa, not Dr. Mlelwa, sorry. Kwenye we technology na siku ya leo naenda kuangalia jinsi ya kuedit na kupost vitu wapi huku ni Jimdo. Mimi naikubali Jimdo kuliko bloggers. We technologies. Hii ni website, kuna mtu alinipa nimtengenezee, not website, ni blog. Tunaanza na blogi kwa sababu ni rahisi kutoka kwenye blogi kwenda kwenye website, sababu utailipia tu na watatoa hichi kijimdo.website. Ukilipia tu wanatoa hiki, inabaki .com. Kwa kama hapo ukienda get your domain itakupeleka mahali. Kwa hiyo itakao kupeleka huko utaenda kununua hilo jina, ndio inaitwa domain. Sasa sababu hilo sio kitu ambacho tunataka tujifunze. Na baada ya kulogin na kuingia Jimdo kwenye sehemu, utafika sehemu, nenda sehemu inakwambia uedit, uta login, itakuletea pale jina la website yako, alafu kwa chini itakuandikia, tusiandikie mali kati wewe na upo. Itakuletea hivi ukilogin in mara ya kwanza. Kwa hiyo ushafanya hivyo tena, utachagua hiyo option inasema edit. Hapo ukilogin mara ya kwanza utafikia hapa, after menu edit, itakuleta huo class ambao nilikuwa nimeingia nao mara ya kwanza. Naam, na kutokea hapo sasa, ikishamaliza kulodi hapo utaisubiria. Ni vizuri ukaeditia kwenye kompyuta kuliko ukieditia kwenye simu. Kwenye simu kidogo tuko na ona vitu tofauti tofauti kidogo, sio sana tofauti na hivi. Hapo naisubiria ilodi. Sasa hapa cha kufanya sasa, kwa mfano huyo aliingia nani akatengeneza hii, kwa mfano nataka niifute hii page, mimi sikutengeneza, huyu client wangu nilimpa details za kuingilia huu. Sasa ameenda, nataka niifute hii hapa, siitaki. Kwa hiyo nitaenda hapa juu kwenye pages, hii ni page, kwa hii page ya story naifuta. Kutaka kuuza vitu humu kuna process ndefu, kwa hiyo na sababu hii kumbaka natengeneza blogging na kila amna. Kwa hiyo taenda nda na minya tu delete, nasema closing up shop, delete your store, will close the nini online storage and delete your product. Naifuta tu, siitaki, atukubaliana iwe. Kwa hiyo nataka itakuwa na hizi page tatu, lakini homepage waga ni sehemu ambayo tunatoa tu zile short notes na kumpeleka mtu kwenye, kama hapa kuna vitu vimeongezwa. Na ukiangalia vizuri, manake hii column hii bloku na kuna hii bloku, kwa huku pembeni tukaona kuna kitu kinatokea. Nikipeleka hapa kuna hichi kinatokea, na nikipeleka hapa kuna kitu kingine kinatokea. Kwa hiyo kwa mfano hiki hapa nataka nikifute, alikiongezea hapa jeka kitu chochote. Kwa nini ndaenda hapa pembeni ndaminya delete. Ndakibonyeza kwenye vidoti itatokea delete block. Kwa hiyo sasa, kwa mfano sasa nataka ni add content. Kwa mfano hapa huyu alitoa picha. Hii nataka hii nibadilishe muonekano, isionekane hivi inavyoonekana. Sikuitengeneza hivi. Kwa hiyo nibonyeza hivi, alafu nitenda hapa. Ukihova hapa juu, ukiweka hichi kimshale bila kukliki, ukiweka tu mshale na kuambia block design. Kwa sasa mi picha ambayo niliweka ni, kwa hiyo nadhani hata hivyo hii ndio iko vizuri. Kwa hiyo mi nitaka iwe hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio jinsi ambavyo ka design. Sasa tuje kwenye hii page, kwa mfano wapi nataka niweke picture.
Hapo nimeweka name yangu Arugata Agromechanics. Sasa hii ni bloku, hii bloku ina hivi vitu vyote. Ina hili jina la Arugata Agromechanics and na hii picha pia. Sasa nikitokea hapo kwa chini hapa unaona kuna hii button imeandikwa add content. Add block. Kwa nitaminya hii block, nataka niongeze kitu kwa chini hapo. Unaona hapa kuna hii dotted lines zimetokea za box. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya, naenda huku pembeni unaona kuna hizi menu zimetokea. Zinakuambia nataka uongeze kitu gani. Sababu hii page ni page ya picture, kwa hiyo nitaenda kutafuta maybe slide show. Lakini slide show kwa hapa sio nzuri sana, sababu slide show waga tunaiweka kwenye home page. Waga tunaziweka pale kwenye home page mwanzoni kabisa. Kwa nitakachoenda kufanya mimi ndenda itadi what color not image hapo. Nataka ziwe zinaonekana nyingi, sababu hii ni sehemu ya kuonea picha. Tuna mara nyingi picha waga zinaonekana kwa mfumo. Kwa hiyo nikiruhusu, unaona nikiweka hapa juu kuna vitu vinatokea hapa. Lakini ndai click alafu ndai subiria iload. Kwa hiyo inategemea na speed, unaona speed yako. Kwa hiyo speed ya internet utaisubiria imaliza kuload hapa, kuna option zitafunguka. Ikimaliza kuload itafunguka option kama hizi. Utaenda hapa utachagua hii imeandikwa choose image. Utaenda utaangalia picha ambayo unaitaka wewe. Kwa mfano mimi nataka niweke picha gani? Niweke. Nitaenda hapa nita add image. Aya, kwa mfano sasa picha nimedownload kutoka kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama uliko download unaenda hapa. Unaenda Google. Unaandika tu Agromechanics. Mimi nilikuwa nishaandika tayari. Unaandika lakini hapo. Nadhani uko hamna shida kwa kuelekezana na Google tena kutumia Google tena. Hiyo sasa itakuwa kesi nyingine. Kwa mfano Agromechanics moja wapo hapa ni kwa wapi? Nichukue ipi? Sema nichukue ile tractor. Kwa hiyo ndio click hii picha, nimeclick ili ije huku kidogo quality iongezeke. Kwa hiyo kutokea hapa sasa ndio nita right click. Nita save image as. Una right click afu nasema save image as. Nitaenda kufind destination ni hifadhi wapi. Kwa hiyo utaipeleka kwenye folder lako. Mi folder lake nilimwekea huko. Kuna nimekea mada yake yote. Kwa nita hiyo tayari shamaliza. Kwa hiyo nataka niweke hiyo picha sasa. Nitarudi huko kwenye hii. Nitaenda hapa nita click mara moja. Ni hapa nina click ile kugusa. Ninaigusa hii picha. Wow, us choose video. Unasema choose image. Alafu kutokea hapo sasa nataka nichukue kwenye kompyuta. Kwa nitaminya hapa upload image. Alafu nitaenda nitaichukua hii. Naisubiria hapo ikimaliza. Itatoka hiyo blue kwa chini hapa. Alafu huko chini itakuletea option inakwambia add image. Kwa hiyo hapo hapo image imetokea. Kwa hiyo unaona image imekuwa kubwa sana, kwa hiyo nitataka ni zoom out kidogo. Kwa hiyo image utakuwa naangalia ambazo kidogo ni kubwa. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tu ndio ambavyo unaweza kawa unafanya. Lakini pia sababu ni basic kwa ajili ya kumwelekeza tu mtu akawa nataka nimwelekeze. Lakini pia kwenye video ni vile vile tu. Unaenda vile vile kama nilifanya kwenye picha. Sema kwenye video utakuwa nenda. Kwa mfano hii hapa nataka niitoe hii. Nitaenda hapa siende kuchoose image, nitachoose video. Na kwenye kuchoose video hapa kwa mfano hapo mimi tayari nilikuwa nishaweka. Kwa mfano
niende hapa kwa chini au hapa juu tu. Baada ya hii ni hadi bloku aftokea hapo ni hadi wati ni hadi bana kiadi bana je, nichague iko wapi, nichague hii hapa. Alafu nikishagua hii kwenye picha hapa nagusa naisubiria, ndaenda hapa nda choose video, nataka nikuonyeshe jinsi ya kuingiza video. Kwa hiyo hapa video unaweza kuingiza kwa njia ya linki kwa njia ya linki. Kwa hiyo hii hapa nitaenda YouTube, nitatoka hapa nitaenda YouTube. Nikitoka YouTube, kama unaenda kufuatilia hapo, don't forget to subscribe kwa ajili ya kupata update nyingi ambazo tutakuwa tukizitoa kwa kadri tunapokuwa tukipata nafasi. Kwa mfano nikichukua kenda nikitafuta hiyo, nenda nachukua hii video na copy link tu, haina haja ku play, na copy link alafu narudi hapa na paste, alafu napiga katiki hapa, naisubiria kidogo kama dakika mbili. Kwa hiyo unaona ile video ya YouTube imekuja hapa. Kwa hiyo nitabadilisha tu hapa, nasema unataka kuedit maandishi haya hapa, haya mkuja na videos kwa edit yenyewe ilikuwa hapa pembeni. Mfano nikiminya control z, nadhani ni shortcut ya nini inajulikana hapa ingo. Kwa hiyo nitasema watch this short video. Kwa hiyo nikimaliza hapo naminya tu pembeni, enda kubadilisha maandishi na select all, alafu naenda nachagua hapa style kwenye A. Kwa hiyo ndo taangalia hapo jinsi ambavyo nataka iwe, ni kulingana na jinsi vile ambavyo nataka tu. Kwa labda kwenye document hapo, kwenye document kidogo ndio inahitaji uwe na skills kidogo. Kwa mfano document zote inabidi uzi save kwenye Google Drive kwa njia rahisi. Utokea kwenye Google Drive pale kwa mfano mimi niingia hapo kwenye email yangu mara moja, lakini mnaje G Drive nitaenda hapa, nataka nienda kwenye Google Drive. Google Drive hii hapa, au naandika tu hapo, kiandika tu Google G Drive inajulikana. Sign in. Kwa hiyo nitaenda hapo, alafu Google Drive hii hapa nitachagua hapa account niingie kama nani, account yangu mimi ya juu. Bado nizungusha. Kwa hiyo nitakuja hapa, huku ni hii manage, ina manage account zote. Kwa hiyo nikitokea hapo huku sasa, kama umezi upload document zako zote, kwa mfano hapa mimi nataka ni share document gani, na kuna network hapo, server sijui page link, subnetting and IP address. Kwa mfano sasa ni document PDF hii hapo, alaka kwa rafiki zangu wote wa zamani. Nita click hapa, alafu nitaenda hapa kwenye hiki kidude hichi kama kimnyororo, ili kwa ajili ya kushiriki na watu. Kwa hivyo nabonyeza, nimeelewa.
alafu utaenda kuchagua hapa chini hapa, utabonyeza tena tena tu sema mtu yote aliye na kiungo, alafu utasema nakili kiungo. Ukishana nakili kiungo maana yake hapo umekopi. Unarudi kule kwenye website yako ilipo. Mizi ni browser mbili tofauti, na wana unaweza kufungulia kwenye browser moja ikawa ni hapa na hapa, hamna shida yoyote. Kwa hiyo nikitaka mtu nimpe document kama hapa ipo document link yake, link nikibonyeza hii itampeleka mtu. Kwa hiyo sababu hizi hapa ni button, hizi ni button. Kwa hiyo nikibonyeza hii button, sababu kuni kwenye edit page itaniletea ni edit button. Kwa hiyo nitabonyeza hiki. Hiki mshale manake ni link. Kwa hiyo nitakibonyeza. Alafu nitaenda hapa. Nitaenda nitabonyeza hapa. Alafu nitapaste hapa. Control V au right click hivi. Nitakutia sehemu ya paste. Tayari mimi nisha paste. Alafu nikishamaliza kupaste, nitaminya tiki hapa. Kwa hiyo hii button tayari hapa kuna link ya kwenye document. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda kuidownload au akaisoma. Kwa hiyo hapa nikitaka kufuta maneno yake mengine tafuta. Nitaandika lecture 02 PDF. Afuna minya pembeni. Kwa nikibonyeza hii itakuwa inampeleka mtu kule ambako nimeiweka document yangu. Kwa mfano hapo nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo ukishamaliza kila kitu, hakikisha kabla haujakata umebonyeza hii button publish. Vyote hivyo viedit hapa ili viende mtandaoni. Ndavikuta vitu vyangu. Kufanduli kwenye dokumenti hapa tukua tumeishi. Aisa. Kwa ndaminya hapa publish. Alafu utabonyeza hapa kwenye hama andishi haya. Usibonyezi hapa. Bonyeza hapa, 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 hapa kwenye blue. Itafunguka website yako wende kwa yoni. Hapo kati tunaisubilia iload. Kwa kama unaangalia video hii utakuwa unahitaji na wewe utengeneze website yako, unaweza kutafuta kwa namba 0693 66 66 66 24 24, yani ni 0693 66 24 24. Huu ndo muonekano wa hii website niliyotengeneza. Kwa hiyo nikienda kwenye document, nimependa Gimdo kwa sababu inaleta kitu fulani hivi somehow more attractive. Kwa hizi picha zote hizi inabidi zibadilishwe, zitoke kwa sababu haziendani na website matumizi yake. Kwa mfano sasa niingie kwenye hiyo lecture 2. Sinuwa na nipeleka sehemu nyingine, maana link inafanya kazi. Alafu imechukua document ile walako rafiki kwa rafiki zangu nilioandikia kwa habari ya tumaini nilonalo katika Mungu. Kwa hiyo au ni walaka nilikuwa nimwandikia jinsi ninavyoendelea na vile ambavyo nilikuwa zamani, kama unavyoona hapo, na nikabadilika kwa namna hizi zinazoonekana hapa. Nilikuwa nikiwaambia kwamba inawezekana. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo akitaka kuprint, akitaka kudownload, ni yeye tu. Alimadam tu atakayebonyeza hiyo link. Kwa hiyo hiyo ni basic tu. Kwa kama utakuwa kihitaji zaidi, na sasa hapo itatuhitaji muda zaidi. Unataka kufuta sio vitu vyote hivyo ubadilishe, ni wewe, ni kwa ajili tu ya vile ambavyo website yako itakuwa ikihitaji. Nadhani kipindi hiki kiishie hapa kwa sababu ni vitu vingi, kwa hiyo tunaanza tusivimalize.